vyombo vya dola vimekamata mali ambayo inadaiwa kuingizwa humu nchini kimagendo. Bidhaa hizo ni pamoja na nguo, viatu na bidhaa nyingine za nyumbani. Inadaiwa kwamba bidhaa hizo za thamani ya shilingi 400,000 ziliingizwa nchini kutoka nchi jirani ya Uganda. Mwanahabari wetu John Wanyama anafuatilia kisa hicho na tunaungana naye moja kwa moja. John, tuambie ni bidhaa za aina gani ambazo zimeweza kunaswa? Naam babu, bidhaa ambazo tumeweza kuziona zimeweza kunaswa hapa ni pamoja na viatu, nguo na bidhaa nyingine nyinginezo tu ambazo hazijaweza kufunguliwa na maafisa wa KRA. Mojawapo ni viatu za sambuli aina hii ambazo wanasema zimeweza kuingizwa katika taifa hili kimakendo, na bidhaa hizi hazijaweza kulipiwa ushuru wowote. Na kulingana na afisa ambaye tumeweza kuzungumza naye, anasema kwamba kufikia sasa wameweza kupata pesa laki moja taslim, pesa ambazo wale ambao walikuwa wameagiza bidhaa hizi wameweza kujiwasilisha ama kujileta katika ofisi hizi za KRA na wakaweza kulipa ushuru wa bidhaa hizo, na KRA wameweza kupata takriban shilingi 100,000. Lakini nizungumze na mkuu ambaye anasimamia eneo hili, bwana Luseno, pengine mbona mliweza kushika bidhaa hizi na zilikuwa zinatoka wapi na mlishika kwa magari aina gani? Hizi ni bidhaa tulishika zikiwa kwa public buses na zilikuwa zimetoka nje, sababu hapa hazikuwa na documentation kama entry, na hazikuwa na receipt yoyote ya kuonyesha zimeuzwa hapa. Sasa vile zilikuwa zimefungwa, tukaona tuzishikilie tuweke hapa, wenyewe wakikuja wajieleze, alafu tukue na nafasi ya kuweza kukusanya ushuru kwa hizo, ndio zipate nafasi ya kuingia injini kihalali. Na ni pesa ngapi kufikia sasa mmeweza kukusanya, na iwapo ni kweli kwamba eneo ama mji wa Eldoret umekuwa njia rahisi sana ya watu kuleta bidhaa za makendo na kuingiza katika taifa hili, ukikumbuka kwamba mwaka huu tuliambiwa kwamba kuna madawa ya kulevya ya takriban shilingi milioni 200 yaliweza kushikwa katika uwanja wa ndege hapa mjini Eldoret? Kwa ukweli Eldoret si ni vile ni mahali rahisi ya kuingiza bidhaa za magendo. Ni vile officers wamekuwa vigilant. Wanafanya patrols regularly, na kila mara tukipata vitu ile imeingizwa kimakosa kama sahihi, tunaweka wazi. Na tukiweka wazi, saa nyingine watu wanaona kama hiyo ni kuonyesha kama labda hapa ndio inafanyika. Pana. Ni vile tu tunajaribu kuweka wazi ndio kila Mkenya ajue kazi imefanyika na inafanyika kwa njia ya wazi. Ile kesi ya Mandrax si ilienda na ikafanyiwa analysis, zote zikapatikana kulikuwa na makosa. Kwa hivyo ilikuwa ni kimakosa kidogo, lakini tunakubali ni hali ya kazi ya kufanya kazi, hatuchukui na ubaya. Hakuna mandrax iliingizwa, ni vile ilikuwa what you would call mistaken, maybe judgment or mistaken identity. There were no contrabands. Na pengine, kwa nini, swali langu la mwisho kwako, kwa nini unafikiria Wakenya wanajaribu kuhepa kulipa ushuru, na iwapo nyinyi mnawahamasisha umuhimu wa kulipa ushuru? Wakenya, kuna ile perception pia. Wakenya wanalipa ushuru, no doubt, kwa sababu ndivyo serikali inaweza kusimamia hizi miradi zote. Lakini kwa njia fulani kunakuwa na information gaps, and that is why kama KRA tumechukua hiyo nafasi ya kuengage taxpayer education, kuwaelimisha kujua umuhimu wa kulipa ushuru.